Mendo can hand. Yawa, you may be new. A cat to find a lady who will leave him a pesa. I'm Jokayo Halali Shamitans. The Barilla, Kabo Maudu, a cat jangam for you, Lumbra, what it can you come for you, Lumbrun, the Mapesa, who can hand up, Yabumitans. Sheka Wundra Kabuli, Alhamdulillah, Ezo, Yedemana Kanzani Shukuriz and Guizolo, Yismagelo Komorudo to Anjema, a Kamta Zambra and Mrunjema, Auji Ranar and Mrunjema, Aumbra to Fangilam Rumba, Maesha, how situation, how say dear, Shartike one will come Rumura and Jeman to Avilim Randem Runaezo. Gamjo timizi la pwani merokati ne 5 vitfe ili nije uharimwa eza heavy deuka ya unuma pesa tsanu tsi hanti ban tsanu ban ngom tsanu ban yanu njaka nayo yanu njaka nayo shaya wonsoni kwa lewo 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 yino ne mwana mmengo miti mji njaparo mmona matsoni ito tundu usiku wa hedu wa iyo wahaja mwana mshe wo miti mji woti famia hangu wala miti mji shawa neleza zi habari za hao yenamna wa lolana waloha rimatabu wenda tahindi tijije na dahubini wambilo kwa nauzaya mrumeka nauzaya ni mwana mshe mahangi yominji isange ndao ya wongo juwe mrumisha sange mrumduhazi ya mahaisa yende ya baba ha ge atinzi hatuamaya katina tuamaya tambashe na mjerifa nyeduwa hiyo subhanallah aizo nyezi mgu hawa nika itaufiki tau wa hundu mwana wambali ya wajale wa hino jatione mwana sha tamba mtu tahafoto wala mtu tahanche foto laha nyo Facebook na njini mbale mwana mrejei, bawu mwana mamzaya nyumeni vanu, umbehe mwende mwa jibiwe. Aizo wanika ni kadolati lirenga, alhamdulillah, njali rejeza, wakamdra ni kwa kadu mruka juu rejeza, sha, kaufanye duwa huliwa, yoyokiri mrani kwa fumu, sha mitanzale fumu, kamdra nilibe, mbaya nduka tifanya duwa mitanzale, sha kamdra unduze kabuli, hajibi wabala kadu anika, yonurega. Aizo, abongo onole onjaka na mna reality juu hapo, tunuru, mil euro ya kamilita ilavala minyopo shonivanu, zabarindini umru ya rendwa njema ya juu ukana harendwa njema hajaka ushukuria doto ona tidema pesa doto juu harandi faransa ule bie ya je Dubai ya jani wone surprise na kwa jalaha waje lewo wardi waruhe mawo doto nja lewo waje wani wane lewo maudu wardi warajai faransa ya bo wakumori randiso badiliha randiso kawanada ya maudu wa njema mjuni samie katilingwa kati mwinja ukayo muhimu lazimana mduka wakumuri kwa tsi wa ipia shangabo wema wakumuri kwa tsi wa iwonti pia shangabo wema wadada hatu kwa tsi wa iwonti pia shangabo wema wanaume kwa tsi wa iwonti pia shangabo wema yeto mayangi onjema uka insha Allah ngabo zjuba diliha rdo jwa njema rarendwa rdo juo kaunu binadam rekewa zima sonti pia mnyezi mga jelie wakumuri rdo jwa njema rarendwa bismillahi yani wanruo nti pia watu toka wai ngabo wai shangabo wema na rdo zishukuria vwa wema ngabo wema marekonesa wakujwa njema ngabo marekonesa wakujwa njema warenda inu isairiti ya kurajaba hukaa wanuandu kwa tisawa shangabo wenza roho njema ngabo marekonesa wakujwa njema warenda fundi ngamdori samihi ngamfumbuwa enimero kativitfe ili njo ujo harimwa ezahe video baze minuitinga zenda ungizo nchashi na singa sina video juka hanza itilu wabanu buwa tukufu bismillahi numero 4 wala Ibrahima ibn Adam mjugarimwa numero 4 Ibrahim ibn Adam ya Ibrahima ibn Adam hamwambia wala mruka mwanzo fage madhambi ngamjarimwa numero 4 irishilia ili ndio utimize 5 inijeza hii video bwa tukufu numero 4 subhanallah lazim Ibrahima ibn Adam hamwambia ukana iza aratta an ta'si Allah ikangu wanzo uansi mnyezi mngu subhanahu wa ta'ala ikangu wanzo uansi mnyezi mngu subhanahu wa ta'ala ngedidiyo urendeje sarifumbuwa nrongo nrabu rifumbuwa ea mwando na mdono tendro sherebu wa tukufu ijoto ngeza utawe madhambi ea mwando udweshe lea ukana mnyezi mngu huono aboyo kutuona aibu ufanyo madhambi mngu ya huona udweshe lai mngu ya huona ea bili nga uharimwa ya arudhi ya hahe mnyezi mngu hauto harimwa nyumba hahe ngo utofanya kufuru harimwa ya arudhi ya hahe yonde ya bili ea raru rija ndaibi ngo tuhula e mariziki ya mnyezi mngu na wongo tordiwe ansi mngu na wongo hunikuwe mariziki zonde zenda ulazifimbua nimero kati kanzari ifanya vitfeshe lea diwaza nimero kati idha asaita Allah thumma jaatka almalaika tu litasukaka ila nari fala tazhabu maho ya numero 4 nga nzomri ya jishili ya juzis ikango fanyo dhambi mruju uzisa uka enso wa kiyama imalaika wajoka ujawarengo wa nrumatimba kufuruna ufanyambi wawatie mroni uka utende
Ya ujiprepara uti kubale maleka wa hubali ya hende mroni. Ranzingo timbo na yungo fanyo madambi. Rahawe jafangile dambi mrujuzisa. Nswa kiyama utende. Ike malaika wajuko wanthibu wando utende. Masala. Alafola mruamba intendeje. Na o malaika koso ni mwamgungo wuna mfu. Yezo mfu yizonga minizo lanjo kosubutini gabili malaika. Tina ushindi. Ya wanganzu ujuzisa. Ika wanganzu ufangile dambi udoeshe leuka. Wanungabo malaika wahansi wentswa kiyama. Waje wadu rohora wandu kuenda mroni. Na nitawe nzijo rohoro wabanti na ushimbe wandu wawo. Na nitawe madhambi yanu. Nistagafiru. Ikeza virazibiri. Banti na ushindani gabili ya malaika wawo. Malaika wajuka urohora mtu wasi mvura hunjia mroni. Ya malaika wawo hamilo holale shishulin. Ujavanu distance ya mahamajana matano. Sengsa mahamajana matano. Sengsanta. Dotsola wanu ujavanu. Sheifu bashahabo holaba no yopatrinda banja yelele fuzi epole ujaye epolino distancia mashriq wal maghrib ndo tsola ho est kwenda ho west ndo tsola ho mashriq kwenda maghrib imru hamaduongo toka subutu mgabilinda nabo tsimnzima nabo ekamungu ajusa wo mndu myezi mngamba huzuhu fagullu mrungu fungu warengwa shen ya 70 zira Sabina ziraha, yonusu ya metera. Yabo yuzo metera, 35 metri. Kombie 35 metri. Sheni. Sheni za silisi. Zilionde za timizi 35 metri. Zitiluandahu, doha nyongi. Ivire. Yosheni ya mro. Bofu. Malaika wawo, wazingara sheni za mro. Eka mro ambilo haa, mruo kaja tubia. Mruo kaja astagafiru. Mruwe madhambi ya hea jamenji. Na mumrengi. Huzu hufa hulu. Thumma ljahima solu. Basi watu wana nge shenila. Waitu hanywanyi. Ibitua humbani. Sheni ya mro. Ya metera mengo miraru na nansanu. 35 metri. Inje humbani. Ye nusu ya heze metera ikeho irokeho dingoni. Arumwe derier. Ye malaika wazingare nusu hule. Ye nusu wazingare ya roka hulu. Wamfunge jao. Je. Fahulluhu. Mkwamba hulluhu. Yungo jo hulluhu. Ye minduhu. Ngirengwa wetu loko nzingoni. La hawla wala quwata illa billah. De mindu. Le depiye ye mindu. Ngirengwa wo. Yitu loko nzingoni hunjao. Ngeti loko nzingoni. Ye mihono. Yirengwa yitu loko nzingoni. Ye mindu ngeti loko nzingoni. Ye mihono ngeti loko nzingoni. Subhanallah. Ya fungwa neshe nizila tena. Na bale mindu yitu loko nzingoni. Ye mihono yitu loko jao. Hati iluaze shenizila na balazi viroha nyanyete na ziroho karimi wazi ya roho rabu bangu ni kiyama. Khudhuhu umgundi abarumi Qur'an. Khudhuhu fagullu. Thumma aljahima sallu. Na mumrenge mumfunge shenizizo wendi mumzubisu karimu mro ya fungo hama mpa indutona manaho rudila ya roho rabu nsi ya gogoro ya dobu bulo. Haizo ya wole suala numero kanti. Ilini jo jelamu isoni timizin ilini jo harbwe video pamoja njarme video talebano basi ya wale suala numero 4 ikangwanzo utawe madhambi utulofanya madhambi wanzo ustaghfir ikeza bila zibiri Mwenyezi Mungu abafa Allahu amma salaf Mwenyezi Mungu yusamihe zabira weza utubi ustaghfir Mungu usamihe zabira ili uke mwema baba ushanje ulale mrumru ajima uduju he mrumru ushanje Basi, nganza udweshe la iye uchuziso zembini fanya uzinu, yeziliwa, mabu malaika, wajoka uja watemrusheni bubango ni kiyama, ya mganza ujirongozi. Yungo utoshinda uwatawe, utoshinda uwanenao, ati na ushinda, fundi, tutoshinda na wanena malaika wao. Tutoshinda, ya mwatawa, zembongo woko wezifanya, tutongeza, wende warohora ni malaika wao, uzitawe, yundi nrongo yani. Numero 5, Ya mwiso nimero 5. Fa idha qarata dhunubaka fi sahifatik fa ankir an takuna fa'altaha. Nimero 5 bumzaze. Nimero 5 bumbaba. Nimero 5 bo shababi. Nimero 5 bumwanama. Bumtukufu. Ehindi. Idha utuita sahifatak. E nimero 5 intimi zincheza video. Eka huni kiwe livru ya hao. Eka huni kiwa ye livru ya hao. Deshiyo. Ye malaika wanzi hao.
zendine zenjema ikahuni kwe livru hiyo na banongo juhar maza rahma za Mungu ujen samihi na poemo nzo ntimizi njaru maza he video njo mnikane video rani jatimize poenu wanafumbuwe zendi zambu zanzi wawo haru maza rahma za mnyezi Mungu le misericordre d'Allah ikamrafanyambi mrafanyama dhambi ngoje kamrafanya njema yedaika wanzi kwa zenjema yende shefu yamwa rakiba yedaika malaika le kote droiti yende ndungu wanzi haze njema zebonzaksu yamwa rakiba wende shefu wende shefu alafu ya ule kote goshi yamwa atid atid sheshefu uswafi rakiba basi malaika waili wawo yekamrafanya njema rakibu yehanzi ha direct waka wabili second huswali yanzi ha swali utuwasodaka tuwasodaka vero tuwasodaka sahiri yanzi ha direct haishila mawaindho yanzi haishila mawaindho ikaufanya njeme tu anzi ha direct ata segondizo kazibira sanzi sheka mrafanya dhambi kamrafanya nai ufanya dhambi unomvinyo uvurubange kuja swali kuja funga tijufa njau ufanya zina ufanya nai ikaufanya dhambi antid Nguanzo ya nzihe, rakibu nde shefu. Ye umambia ukana, anziruhu kalila, laallahu yatubu. Himambabi ranguti mwanzishie, mkinishi yangu jweshele ya mnyezi Mungu yatubie. Raha, maranti, Mungu mruwa rehma. Yesheleka hatubia, wanzi hele dhambi bo yalifanya sha wanzi uka sha hatubia ni maranzi Allah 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 ya salam amziruhu hatta tamzur lisha mwana mpa virangu utanzige dhambi lilo rasaranga liye atso nahana Mungu ukevale akoso atso nahana ukevale ana Mungu wahe vale afanya dhambi Uatodana Mungu. Uende daika. Allah, Allah, Allah. Edaika mlidaba miradzira ngali. Kata edaika mwangali. Wabiri nurde, tadezerde, tatijija, unajaja. Na bada hini barungu wafanya kutuanziha. Wangalia hula anziha, hurungwa hula anziha. Haini barungu wafanya kutuanziha. Shale dhambi ya umiza mnamuda ranzi. Na bada hini barungu wafanya kutuanziha. Haini wenda kutuanziha, kutuanziha. Shale dhambi ya ziambabi ranzira ngali. Mabiri nurdeta, turazerdeta, chidija, kujatubia. Eka ijangwa nzihole dhambi. Ya mbabi isala abdu ant. Wanadamu imui. Tuye moves. Moves. Bi isala abdu ant. Moves. Ata malaika wa uva chance tu. Walindi tu wawene vale utuota hata uba uveze. Astaghfirullah min zambi sami wa latakun fi wah astaghfirullah li dhanbi li rabbi ili ekangwa nzi hole dhambi yardi atie hontsini uka hafanya dhambi fulani be hardi haishele uka hafanya nai hata hasama habu mwenyezi Mungu bala daja na swala mbili za tauba baraka mbili au bala hardi hamba astaghfirullah sanfua au bala habeze hata hasama hamgun sami ili utini shabas wanadamu kutuafilia shetani hanja mru wakati mrafanya zembi, mradi waza mnyezi Mungu, henza henge jumoto fanya nai, hata mradi waza, basi usikubiri, basi le dhambi lila nziwa kabala la kamilu kakujatubia, le dhambi lila nziwa, shaka bati mbasha nsiwa ndishwa wansi ni hula kakutubia, yani mruguto ni kamrumui, mraja ngulalo, mnyezi Mungu ya kuangalie, gale mrumu angutuo la fanyambi, hata ni mkua shansi, ukayandisho kahalifanyasha, hata hasama haji, hata iyo kata katatoeshe la Mungu ranzi. Kata katatoeshe lo kama nge na Mungu, ukabala hakoso Mungu, shata katina haja zola, enza henda la hala, hasi uha, subhanallah la anzi, la hawla wala kuti la mila. Na, juni samii numero 5 ili ntimizwan. Naam, numero 5. Numero 5 ili nje za video. Ibrahim ibn Adham hamambie mrukana ikangwanzo ufanye dhambi. Jifikiri ya ujuzi seukana ekahuni kiwe livru ya hawenzo wa kiyama. Numero 5. Idha untuika sahifataka.
ikahuni kiwe livru ya hau yeshiyo zunrifanyawe malaika wanzi hao yemru haraya zenongo wanzishi wa yao kakuja zifanya ikahuzi somo entu wakiyama huni kwe livru ya hau mojo kawusoma ikara kitabaka haina mrungujo ambilo ya some ye livru ya hae haina manongo wafanya yanzi wabu basi ikahusomo mwanadamu yemru tsohara ya wambe kuja zifanya wala mramba astaghfirullah ndato subutini harai buko hizo ndizo nafanya mgunguzi juo zisaza nziwa ye malaika wazanzi hango mazahidi yao ewa ye malaika wazanzi hango mashahidi waniwono mnyezi mguha niwono ye malaika wazanzi ye livru ngejo utowa itowe hama video niwono ya mjoka uharayaji tina ujwa ni harai wakati joka dunia nina mbiye mnonrabu ukanjafanya ya wazanzi waniziwona ukaminda minazifanya na wene video kawo indani. Ni malaika waloma zahidi mantemo yao. Mungu ya anambia tatizifanya uzijuo. Ya wansi na ujwani harayi wako tizwa tiziwano. Ula Ibrahima bunada umbio kabasi yao. Basi kango nzo ufanyi dhambi. Mrugweshe leya ranzi. Waka le dhambi lino nifanya hoho. Lino mjoka ujani onesi walo nzo wa kiyama. Ewa. Ah. Le dhambi lino. Kamjoka ujani onesi walo babangu ni kiyama. Ukatidu angali ya nrongombi. Ukatika ulambendu ya haramu, ukatika uvura bangi, au tika unamvinyo, au tika ufanya jau, kanzo udo tali ya ranzi. Uka, kamfanyo zinu shanga zanzi wawo. Zifilmewa tena. Zifilmewa, ne malaika, mwa filmewa. Nyezi mgamba harimu ya Qur'an, harimu ya amma, ya tasaluna. Yawma yanzuru lmaru, makadamati ya daa, mbugu juonezu ya fanya husoni. Hama tele ngo tsobuli wajao. Televizyo udo jangalia. Yewo, wanutu kazanzi wabahi. Gawe livru ngo somo zirbizi heye. Yewo, harimweshi yungo hezizo wa video. Usome, ufanjao, iheye video tena uone. Shama ntidoka harisomeshi yu hadithi isa. La, huka ukalia mru. Usiku fulani sararu nwenveri za tasi humkalia. Tla, iheye video uone, ujione. Uloba ala wakanti da wene mru. Wala mdo vio la jau, wala nandrabo la jau. Ngoji wono. Ewa, Hubanda ya baha nungo nonfinyo. Hubanda ya baha nungo furo bange. Hubanda ya baha. Awadeka liyo. Ngoto soma, urudi wane video. Ngabo yakra, usome. Ngabo ya nzuru, uruduzi wane tena mkana baraka. Awadu wale hatuari. Ngoto kuharaji, mkongo to usoma, uruduzi wano. Ezo, ya weka mru nguanzo ya fanyi nai. Mru nguanzo ya fanyi madhambi. Mbuna doji uzi sambabila nzi uka zinu nendo nafanya waha. Au zinu njoka ufanya waha. Sababu nunga mwanzishiwa. Amjoka honesi wazo bubangu ni kiyama. Nini kiwaye livri yu ntua kiyama. Nisome izo nafanya. Niziwone hema tsoha ngu. Yenga mjojiwiwa. Mguni bale madhambi ya nupi ya nende ya ndia none seyo. Yani yenga mjoka satisfe. Nende na adobuli wazenongo izo defandiwe. Ya dono nesa nzima nzima. Mkwa dono nesa. Ndoji wona tso ingo kufuru. Tso ingo answi. Tso ingo fanyoja. Yani yenge juka njema. Yenge juka nyitukufu. Aunge juka shewu. Wakanendina hii miswani mkwa. Ya dono nesa zinrongo zeno nzima nzima. Nezi wona. Yani yensina wona haya. Yekena ukambi. Yani yonde ya tsano. Ilini juharimu e video watukufu. Satiro hayaru. Abasanga mjuhuja eza he video. Ya ukana. Zenrongonzanu zinu, ili sonzi pia rizizingare, abasanga mjuhuja ezahe e video, nitie video abasa, rejiko santere riwenim na video yi waturwa minuiti, ikarasari mono yeturwa minuiti inu, zina urongo wa zinji, nga mjurongo wa bese turwa minuiti bas, ye video turwa minuiti, nirongo we turwa minuiti, ritowe fatiha rizi yebu watukufu. Yabu hautanjaru me video, handa ninga romba mnyezi mungu ranzi, ya jeleze nrongonzano razifumbuwa zinu, zirinjie mwazi tsoani no harumwazi akili, ikari lala lewo, rejifikirie maudu rejuhe wanru wanruaji. Dormir otru person, etu va reveye otru person. Mwajifikirie ukarandusu kunaza lwa kwele, wanamtso lema riziki ya mungu na utumrenda nai, nga muharimwe nyumba hae ya nihansi duniani, nga mjumu utumrenda nai harimwe nyumba hae, ya ntua kia mantinaka ushinda nitawe malaika, wana mto jitimbia kufo mto jilekezi za abaya. Ikati nikiwe livru tisomo tiwono.
yotinya ngo hoswe dane ndina do wona izo nafanya hoswe mwa Mungu anokweli nsinjema anu anwani mwanada mule weka hulala mbuna jirongoze ya kiliae ya jifikirie ya beze ya tsake tauba wa Mungu ya tsake stegfaru ba Mungu ye uranza Mungu ye urivenza Mungu kaja juanzari nje mroni sha Mungu haju hanzari nje mbevoni sha dezembi dezembi za hatu sha Mungu ye uranza au kanga bo mru ilinja rumwe video mtimizile kalima hilo ngabo wandu wajoka utolo mroni yu hadithi ya Mtume sallama ilo harumwe anasi mru ya tolo mroni haonobaya mroni hatolo ambilwende mbevoni Mungu kujua mba ziya tena ureje mroni ya mru olangu jo hima kajenda yu hadithi ya Mtume ya rengu ya lawana na Anas ibn Malik mru ya kamroni hatolo mroni ngwendo mbevoni haridi Mungu amba redi ureje tena dan lanfer ya mru la nyezi Mungu wa Moses abdi we monserviteur mru muhango nyezi Mungu dami na hurongoza sihuto wa mroni samba wende mbevo tsardi tsena hore hakuja wasuli mbevo tsardi tsamba udure je mroni emana wahi mazbari ndo tsene la mungungu juo izulo rohoni sha mungungu muziso emana watsure je zabarinde fayaqulu la amtu emana damu wala ngujamba ya Allah ma kana hadha dhanni fik ma kana hadha dhanni fik Mungu langu jambia Mungu ka ya Rabbi. Sako dhani ntungu maurede zini. Nja kuparu huzwani ya nongo jezi Mungu. Nja paru hufikiri ya nongo jezi. Ukawe nitowa mroni. Ngojoridi unre jezi. Shairumbisha aho. Namna ufore hawa zumbi zaho. Usikini ya wandu. Safikiri ntungu maurede zini. Saparu zifikiri. Zerehma zaho. Ne shairumbisha aho. Na uvore hawatu hao. Tawadwa ni ntongo maure zini. Tapase maure ntongo de zini. Utso nitowa mpevu moroni. Na kaharimu athabu na mro untowe. Alafuta na urdite na wambi nreje mroni. Njafikiri ntongo jisu. Yedi manana humiwa wa nubumye zimu kuntuudisa. Wanti humiwa. Ha? Ambati humiwa wa Mungu. Haka enamna ni hujua wa Mungu. Uka wende mwenza rehma. Wende mwenza irumbi. Ukawe mtowa mroni abubasi ngodwa nsikini ya uti nrejezi. Njafikiri nrungojizo kakotu nrejezi tse. Ukusa unsikini ya Mungu. Usa univereha unitowa mroni. Tafikiri mtungu maurezi uturdi nrejezi tse na kwalu Mungu. No. Fayakulu Allah. Mnyezi Mungu chumambi. Mbiya. Idhukhil janu. Endanji embevoni. Daya dhwanaha kwenye ya kweli. Huzwa ni kweli. Mimi Mwenyezi Mungu na irumbi na rahma. Endaza hombe mwenye. Endaza. Endaza. Kujadwa ni nai. Kwa panse nai. Kwa panse nai. Enda mbefu. Enda. Endaza huma kuja nifikiri ya nai. Allah. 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 La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Ma kana hadha dhanni fiki. ما كان هذا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وتخفوا نرنجيه فيديو كونج جورا قطرة منويتي ساري بايزن رنغوزينو